Hello, jifunza kutengeneza keki ya blackberry ambayo utahitaji siagi. Utasoma mahitaji yote mwanzoni mwa hii video. Utakuwa na siagi, sukari, utavichanganya vizuri. Alafu utatia mayai, nayo pia utayachanganya. Alafu utatia vanilla na chumvi kidogo sana, chumvi kidogo mno kwa mbali. Then utachanganya, ukisha changanya vizuri, hakikisha unachanganya mchanganyiko wako unaweka kama vile povu. Baada ya hapo, ukisha kuwa umechanganya, utachukua unga. Utachukua unga ambao unga utaweka pamoja na baking powder. Alafu tena utachanganya kwa wakati mwingine tena, kwa mara nyingine, utachanganya na nyo vizuri, utachanganya kwamba mchanganyiko wako tayari umeshachanganyika vizuri. Then utaweka kwenye chombo cha kuokea, utapaka mafuta au siagi, then utaweka kwenye chombo hicho, utasambaza vizuri. Baadaye utachukua matunda yako ambayo tayari ushayachambua, ushayaosha, usiyaoshe sana. Baadaye waya na pia kama yameiva yataharibika, kwa utayaweka, utapanga kwa juu, utaweka pembeni. Then utachukua chombo kingine, utaweka siagi, sukari, mdalasini kama unapenda kidogo, alafu na unga. Baadaye hapo utachanganya kwa mkono, hakikisha inakuwa kama mkavu fulani hivi. Baadaye hapo utachukua huo unga, utausambaza juu ya matunda. Kisha kuwa umesambaza, wakati huo oven yako itakuwa tayari iko on. Utawasha oven yako nyuzi joto 180, na wakati huo utaoka kwa muda wa dakika 35. Nimetengeneza hii keki, ni tamu, na nimetengeneza kwa ajili ya sherehe ya mwanangu shuleni. Jaribu, na ukiweza please usisahau kuandika kwenye comment ilikuwaje, na unaweza kusave kwa cream kama unayo.